Tumerudi hapa kuwashukuru ninyi na kumshukuru Mungu kwa ninyi kutupatia hii nafasi ya kuendesha mambo ya maendeleo ya Tharaka Nithi na Kenya. Mimi narudia tena kusema asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliweka historia kama taifa. Sio kama pale nyuma, katika uchaguzi huu, mambo mawili muhimu yalitendeka. Jambo la kwanza, tulipiga hii kura na tukafanya uchaguzi na tukazima kabisa mambo ya ukabila katika uchaguzi wa 2022. Jambo la pili, tukafanya uchaguzi na kawa ni uchaguzi wa amani. Tunamshukuru Mungu na tunawashukuru watu wa Tharaka na watu wa Kenya kwa ujumla. Na kwa sababu tumemaliza hiyo uchaguzi, nyinyi mmetimiza sehemu yenu. Ile sehemu imebaki ni yetu sasa kama viongozi kutimiza sehemu yetu. Kwa ile mipango tulikubaliana na nyinyi ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka, Tharaka Nithi, watu wa taifa letu lote la Kenya kwamba mimi nitaungana na hawa viongozi wote waliochaguliwa na wale wengine wote, ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya na tutimize ile sehemu yetu kama viongozi kupanga mambo yenu na kupeleka taifa letu mbele. You have my assurance, you have my commitment that I will work with all the leaders, beginning with the MCAs, members of parliament, our senators and governors, members who are serving in the executive, and every other leader, so that we can plan and we can execute the plan that is going to change our country.